Timba Kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima. Hawa viongozi wengine walinitembelea, akiwemo huyu Elisha, walisemekana ya kwamba walinitembelea na walikuja na tumbo zao. Bas, mimi hata mimi nimewatembelea na nimekuja na tumbo yangu. Kwani kuna mtu anawachanga tumbo nyumbani? So, tukimaliza hapa, kama iko chakula, mtupatie, tumebeba tumbo, tuweke ndani ya tumbo, hakuna problem. Niwaulize, Agwambo, my elder brother, sinamna hiyo? Yeye aitwe prime minister leo. Mimi nilichangia si kuchangia? Nilichangia sehemu kidogo ama sehemu kubwa? Sindio? Na siku hiyo hatukuwa tunataka Agwambo akuwe ati prime minister. Si tulikuwa tunatafuta kiti ya rais. Kwa kurubi yetu si tulikuwa tunatafuta kiti ya rais. Sasa mimi nataka kuuliza, kwa ile group Agwambo alikuwa na mimi nilikuweko, si tulikuwa tunatafuta siku ile? Hatukupata. Saa hii tumepata ama hatujapata? Sasa tabu iko wapi? Shida iko wapi? Si ile tulikuwa tunatafuta wakati tulikuwa tunasukuma Agwambo ilikuwa ni rais? Si ile mimi nimepata na tulikuwa group moja, si hii inaitwa rais? Sasa twende mbele ama mnataka tutafute tena? Tusonge mbele. Wana wanasema tusonge mbele nione. Kwa Timba Kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.